Naam, habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji. Na karibu sana tuweze kuangazia kwa habari iliyoweza kutufikia siku leo baada ya Mazito kuweza kumfika kinara wa Azimio. Hapa namzungumzia Kalonzo Msiyoka. Naambia kwamba Kalonzo Msiyoka siku leo kaweza kunaswa ama kaweza kukamatwa na jeshi la polisi baada ya kuweza kuagizwa na Rais William Ruto dhidi ya kuweza kuhakikisha mambo yote ambayo yanaendelea chini ya uongozi wa Azimio na viongozi wote kuweza kukamatwa ili kusudi mambo yasijakaendelea kwa hali ambayo wamekuwa wakizidi kuzungumza kwa wananchi ya kuwa waendelee kufanya hali ya maandamano ama waweze wajiandae na kujitayarisha hali ya mapinduzi itakayoweza kufanyika juu ya kuweza kumpindua William Ruto. Hivyo na kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, siku leo Rais William Ruto kaweza kuchukua uamuzi huu ama kaweza kufanya hivi kwa sababu tayari kaweza kupata sababu na chanzo cha kuweza kuadhibiti ama kuweza kudhibiti mfumo mzima wa muungano wa Azimio na viongozi wote kuweza kukamatwa kama jinsi alivyoweza kuzungumza hapo awali ya kuwa viongozi wote wataweza kukamatwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mbinu zao na mambo yao ambayo yamekuwa yakiendelea kutokuweza kutimia ama kutokuweza kutimizwa. Hivyo basi naomba kwamba Rais William Ruto huenda ndiyo sababu ya mambo yote kuweza kufanyika ama kuweza kutendeka kwa sababu ya kuweza kuleta mabadiliko ndani ya taifa letu ili hali hii ambayo inaendelea isije ikaendelea tena siku hadi siku. Basi tunatuungane katika habari hii tukaweza kufahamu yale aliweza kuyazungumza Rais William Ruto baada ya Kalonzo Msiyoka kuweza kukamatwa na kuweza kuwekwa chini ya ulinzi wa usimamizi wa jeshi la polisi. Hivyo pia nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi. Hivyo basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote na popote pale ulipo kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ndugu mpenzi msikilizaji. Jambo ambalo kaweza kulizungumza siku leo Rais William Ruto kaweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna jambo lolote litakaloendelea chini ya uongozi ama msimamizi mzima wa muungano wa Azimio endapo tu kama wataweza kuthubutu ama kuweza kuangalia jinsi gani watakavyoweza kuhakikiwa na madi za matatizo haya. Lazima niweze kusimama imara kwa ajili ya kuweza kupambana vikali kadri jinsi niwezavyo kwa ajili ya kuweza kulimaliza hili tatizo ambalo limekuwa likiendelea. Naanza na Kalonzo Msiyoka, baada ya hapo Raila Odinga ataweza kukamatwa. Baada ya Raila Odinga, naamini kwamba mfumo mzima wa muungano wa Azimio utakuwa umeweza kumalizwa ama kuweza ukisha, hawataweza kurudia na hakuna mtu yeyote atakayeweza kurudia. Utakuwa ni mfano bora baada ya hao kuweza kukamatwa na kudhurubiwa vikali ama kuweza kuteswa vikali. Hayo ndio mambo aliweza kuzungumza siku leo. Hapa namzungumzia Rais William Ruto. Kwa nini kaweza kuzungumza hivyo? Kwa sababu tayari kaweza kufahamu kweli ama kaweza kufahamu fika kwamba mambo yanayoendelea kwa sasa yataweza kuleta hasara kubwa sana ndani ya taifa letu, na kama yataweza kuendelea mambo haya, mambo yatakuwa ni mabaya kweli kweli ndani ya taifa letu. Kwa hiyo kikubwa zaidi alichoweza kuchukua, kikubwa zaidi ambacho kaweza kuamua kukifanya hivyo, basi ni moja kati ya kuweza kuhakikisha na linda taifa lake. Lakini unaambia kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, Raila Odinga hili sio jambo la kuweza kumsababisha kutokuweza kufanya maandamano ama kutokuweza kufanya jambo lolote, uamuzi wote juu ya kuweza kuhakikisha William Ruto anapinduliwa. Lazima William Ruto aweze kupinduliwa kwa sababu mpaka sasa ana mipango mbinu mbadala ya yeye kuweza kumpindua William Ruto, na tayari kashajiandaa vikali dhidi ya kuweza kuhakikisha William Ruto anaondolewa madarakani. Hivyo mwezi unaofuata basi ataweza kuhakikisha William Ruto anaondoka madarakani, kwa sababu tayari alishatutangazia na alitangaza rasmi ya kuwa William Ruto muda si mrefu anakwenda kuondolewa katika kiti cha urais. Kwa hiyo tujipange ama tuwe katika hali ya kuweza kumpokea upya ama kuweza kumpokea, hapa namzungumzia Raila Odinga kama rais ndani ya taifa letu. Mimi anaweza tukafahamu zaidi mengi zaidi aliweza kuzungumza siku leo, hapa namzungumzia Raila Odinga baada ya William Ruto kuweza kuzungumza Mazito na Kalonzo Msiyoka kuweza kuarestiwa ama kuweza kukamatwa kwa ajili ya makosa ambayo tayari William Ruto kaweza kuyabainisha dhidi ya kuweza kudhibiti uongozi wa muungano wa Azimio, uongozi wa Azimio na viongozi wote kuweza
kukamatwa ili kusudi mambo yasijakaendelea kwa hali ambayo wamekuwa wakizidi kuzungumza kwa wananchi ya kuwa waendelee kufanya hali ya maandamano ama waweze wajiandae na kujitayarisha hali ya mapinduzi itakayoweza kufanyika juu ya kuweza kumpindua William Ruto. Hivi naambia kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, siku leo Rais William Ruto kaweza kuchukua uamuzi huu ama kaweza kufanya hivi kwa sababu tayari kaweza kupata sababu na chanzo cha kuweza kuadhibiti ama kuweza kudhibiti mfumo mzima wa muungano wa Azimio na viongozi wote kuweza kukamatwa, kama jinsi alivyoweza kuzungumza hapo awali ya kuwa viongozi wote wataweza kukamatwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mbinu zao na mambo yao ambayo yamekuwa yakiendelea kutokuweza kutimia ama kutokuweza kutimizwa. Hivyo basi naomba kwamba Rais William Ruto huenda ndio sababu ya mambo yote kuweza kufanyika ama kuweza kutendeka, kwa sababu ya kuweza kuleta mabadiliko ndani ya taifa letu ili hali hii ambayo inaendelea isije ikaendelea tena siku hadi siku. Basi tunaungana katika habari hii tukaweza kufahamu yale aliweza kuzungumza Rais William Ruto baada ya Kalonzo Msiyoka kuweza kukamatwa na kuweza kuwekwa chini ya ulinzi wa usimamizi wa jeshi la polisi. Hivyo pia nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi. Hivyo basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote, na popote pale ulipo kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako. Ndugu mpenzi msikilizaji, jambo ambalo kaweza kulizungumza siku leo Rais William Ruto kaweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna jambo lolote litakaloendelea chini ya uongozi ama msimamizi mzima wa muungano wa Azimio endapo tu kama wataweza kuthubutu ama kuweza kuangalia jinsi gani watakavyoweza kuhakikiwa na mali za haya, lazima niweze kusimama imara kwa ajili ya kuweza kupambana vikali kadri jinsi niwezavyo kwa ajili ya kuweza kulimaliza hili tatizo ambalo limekuwa likiendelea. Naanza na Kalonzo Msiyoka, baada ya hapo Raila Odinga ataweza kukamatwa. Baada ya Raila Odinga, naamini kwamba mfumo mzima wa muungano wa Azimio utakuwa umeweza kumalizwa ama kuweza ukisha, hawataweza kurudia na hakuna mtu yeyote atakayeweza kurudia. Utakuwa ni mfano bora baada ya hao kuweza kukamatwa na kuthurubiwa vikali ama kuweza kuteswa vikali. Hayo ndio mambo aliweza kuzungumza siku leo. Hapa namzungumzia Rais William Ruto. Kwa nini kaweza kuzungumza hivyo? Kwa sababu tayari kaweza kufahamu kweli ama kaweza kufahamu fika kwamba mambo yanayoendelea kwa sasa yataweza kuleta hasara kubwa sana ndani ya taifa letu, na kama yataweza kuendelea mambo haya, mambo yatakuwa ni mabaya kweli kweli ndani ya taifa letu. Kwa hiyo kikubwa zaidi alichoweza kuchukua, kikubwa zaidi ambacho kaweza kuamua kukifanya hivyo, basi ni moja kati ya kuweza kuhakikisha na linda taifa lake. Lakini unaambia kwamba ndugu mpenzi msikilizaji wa Raila Odinga, hili sio jambo la kuweza kumsababisha kutokuweza kufanya maandamano ama kutokuweza kufanya jambo lolote. Uamuzi wote juu ya kuweza kuhakikisha William Ruto anapinduliwa, lazima William Ruto aweze kupinduliwa, kwa sababu mpaka sasa ana mipango mbinu mbadala ya yeye kuweza kumpindua William Ruto na tayari.